Unaongea na nani? Hapana, niko peke yangu. Natoka na kusikia kwamba unaongea. Yaani ina maana kwamba kuna mtu unaongea naye. Lakini simuoni. Hapana, hapana. Nasingizia mwadi. Nasingizia. Mimi naongea na nani? Sasa naona unaanza kuzidi kuchanganyikiwa. Hivi unajua kama vituko sasa vinazidi humo ndani? Kila siku itwayo leo unazidi kuongeza vituko. Kila siku itwayo leo unazidi kuongeza vituko. Haya sasa hizi unaongea peke yako. Unaanza kuchanganyikiwa? Ah. Hapana, hapana. Mimi bwana. Nimeme kaa tu. Ulikuwa mbona? Na hizo drama zako unavyonichezea. Usizani kwamba mimi utanitisha. Siogopi chochote. Sijaanza kukujua juzi wala jana. Hivyo vituko vyako unavyofanya vidogo vidogo hivyo, vidrama vyako havinitishi. Siendi kokote. Mimi ndo nimefika na mimi ndo mkeo, wewe ni mume wangu. Siendi kokote. Sijui unanielewa? Basi. Kama tunaenda tukalale ndio. Tukalale. Wewe bwana wewe, eh? Wewe ndio mahaba wangu, eh? Watu wote mtaani wajue kama kabilija na mwanamke. Shemeji huyo. Eh. Habari shemeji. Salama. Mambo. Salama kiongozi. Kwema? Ah, kwema tu. Vipi hali? Salama. Shemeji siku nyingi shemeji yangu wewe. Naitwa Kapilige. Kapilige. Dume la mbegu. Kweli naona. Tanzania nataka nikakukandamize leo mpaka watu wakome mtaani pale wanataka mafujo sana. Shemeji anaupiga mwingi hadi kwenye mvua. Ni yule mchepu wake anaita mimi bwana mdogo kweli? Shemeji Stella. Leo umenipigia simu asubuhi asubuhi. Ah, nilikuwa na mizunguko yangu. Eh? Nimekaa hapa nyumbani kwa sababu ya wewe. Umesema una tatizo. Haya niambie. Tatizo nini? Shemeji mimi kweli na matatizo. Na matatizo haswa, sio matatizo madogo shemeji yangu. Yaani hata nashindwa nianzie wapi mpaka nimalizie wapi. Unasema una matatizo, sasa hujaniweka wazi. Kwa sababu gani? Leo ukiniweka wazi najua kwa matatizo hili nikusaidie. Sasa unavyosema na tatizo afu shemeji unyelekezi. Wewe niambie funguka tu. Tatizo gani? Ambrose amebadilika sana saa hizi. Tatizo ni Ambrose. Hataki kwamba mimi nikae nyumbani kwake. Toka nimefika nyumbani kwake, vitimbwa kila siku unavyoona inayoitwa leo. Ni vituko tu mpaka nachoka. Wewe na maana amebadilika hivyo? Shemeji ndo maana nakwambia amebadilika sana. Hata mimi mwenyewe sielewi. Yeye utakuwa amepata mwanamke mwingine tofauti na mie. Shemeji, hapo kusema kwenye kupata mwanamke mwingine? Ili mimi siliamini. Hilo siliamini kabisa. Kwa sababu gani anasema hivi? Ambrose mimi nimekaa naye sana. Ambrose mimi yule rafiki yangu. Namjua A to Z. Ambrose nikikaa na mimi anakuongelea sana. Anakupenda sana na kupenda kwa dhati. Eh? Anakupenda sana kwa dhati lakini kusema na mwanamke mwingine hilo hamna. Lakini ni kuahidi shemeji yangu. Kwa sababu mimi Ambrose mimi namjua, nitakaa nitaongea naye. Bwana Ambrose mwenzako anasema hivi ni kweli. Kama kweli ni kweli, mimi ndaongea naye, nitamkanya ili mtakuwa vizuri tu wala haina shida shemeji yangu. Pia tu. Sasa hapo hata sielewi, unaniambia ananipenda lakini vitu anavyonionyesha na namba zahili kwamba anipendi, yani hanitaki. Mtu yuko tayari kusema kwamba ondoka, nenda nyumbani kwenu, nitakuja kukufuata mpaka nikipenda kweli. Nikienda kwa mpenzi wangu nitoe taarifa. Wakati mwanzo nilikuwa nakuja kwa uhuru ninavyotaka, ninavyojisikia. Kumbe sasa nataka niende, sasa nataka nilale, sasa nataka nibaki. Lakini sasa nina vipengele shemeji. Aisee. Shemeji, mimi nimekuelewa vizuri sana. Na kusema kwa mama shemeji wanapendelea ile ile kwao wanapendeleaga upande mmoja lakini kwa mimi, mimi na Bruce tunamfahamu vizuri. Na kitu kingine kusema wewe kulala nje, shemeji, hii inakuwa labda micheze tu yani anakuinjoy, yani akupime. Je, upo tayari kukaa na yeye au upo tayari? Wana mwingine wanapima watu. Naweza kaa kwa shemeji. Ndio shemeji. Yule anaweza kwa anakupima, je, unampenda kwa dhati? Ndio anafanya hivyo, wewe usijali. Wewe pambania pendo la Yesu.
pamania mapenzi yako. Sio unakaa shemeji wewe anakuongelea hakuna mwanamke mwingine zaidi ya wewe. Shemeji mimi naamini maneno yako. Wewe labda unanifanyia vitu hivyo kwa sababu unataka kupima moyo wangu unampenda kiasi gani. Ewa. Hapo ndo kwenyewe sasa. Bas lakini ongea naye shemeji unajua vituko vinazidi mpaka mimi nahisi ananifanyia makusudi. Kwa hilo hilo ndo neno sitolonyoambia. Mimi nitakaa na glossy nitaongea naye nitamuelekeza kila kitu na atanielewa tu. Kwa hilo limeisha shemeji Stella. Wala usijali. Shemeji mimi nitashukuru kama utaongea naye atakaa sawa. Huko nyumba zote za kwetu. Wewe dijatoka. Eh? Wewe unajua hizi plot wewe. Shemeji anautembeza bwana. Yaani walai bila kifika mbinguni kachoka kabisa. Chali. Ah, sema na homa hapo imekuwa kubwa kabla ya mechi. Sasa wale kifika ndani kweli wanafanya kitu wale. Sasa kwa wamechoka. Ah. Ada yao niwapitie denge ili nikipata data nipate data ya kutosha napopeleka sehemu napata kitu cha kueleweka. Sasa shemeji. Shemeji, mimi na sisi ndo tumekutana hapo tu au umeshajisahau? Ah, tumeonana mimi na wewe. Ah. Sisi tumekutana hapo tu tena hapo tu njia ya kona kona hapo. Ah, kweli kweli. And baby, unawezekana unajua jua kali sasa hivi eh? Watu wamevurugwa eh. Kwa hiyo kukutana kutana hii kawaida tu eh. Eh, jua kali kiongozi. Eh, jua ni kali. Sasa hapa cha ajabu hapo eh. Naona upo tunatalitali. Eh, shemeji yeye niko nafanya patrol hapa si unajua. Maeneo yako haya. Eh, shemeji. Ah, kweli. Baby, unajua tumekaribia kufika kwenye ligeto langu eh. Sio mbali sana, ni hapo tu. Tukafanye mambo yetu. Haya sasa. Haya. Ndio tuelekee. Haya. Tunakutana bana eh. Haya ndio mimi nakufanya mambo yenu. Eh, tunakutana kutana tu kama magari mabovu bana. Ah. Hii itakuwa ni nugu si. Ah, mwanangu kapigwa live yani. Ah. Dunia ina huruma nyie. Ha. Nyie ndugu yangu anaibiwa live mimi naona jamani. Ah. Ndugu yangu jamani anaenda kumchokodolea. Sasa niwapate tena. Ah, tunifuma nini? Thank you.
Litui. Samani mkuu. Kwenye hiki kikao chetu cha usiku nilikuwa ninaombi. Ombi langu nilikuwa naomba mnisaidie. Maana kile nilichokuwa nimeahidi kukitoa mpaka sasa hivi bado hakijapatikana kiko wapi. Kwa nilikuwa naomba wazangu mnisaidie. Mbona mmekaa kimya mnijibu? Nijibuni basi. Hatutaki maelezo yoyote mgona. Tunachotaka hapa ni nyama yetu uliotuahidi. Umeshakula sana vya kwetu. Siku zote kama kwa mwani kukiliwa, basi na kwa kungwi lazima kuliwe. Mbona unataka kuleta ujanja ujanja? Tunataka nyama. Hatutaki maelezo. Tumeelewana mgona? Ni kweli bibi nyau. Ni lazima nyama itoke. Ni lazima atoe nyama yetu. Kama ulikula vya watu, leo sisi tunataka nyama. Nyama yangu mimi ulikula na ukasherekea. Nyama kitufe ulikula na ukasherekea. Iweje zamu yako wewe hapa nyama tusione? Tunahitaji nyama ipatikane hapa. Hatutaki kingine. Lakini nachoomba, siku ile binyao situlienda wote. Mimi wapi? Saa ngapi? Sijawahi kutembea na wewe ni kwenye nyumba yoyote ile mgona. Unanifananisha tu. Mko kitu ofisi. Tulikuwa pote siku ile. Leo unanigeuka. Ulienda na mimi? Jamani. Huyo vipi huyo? Unafananisha watu. Linazeka vibaya. Unazeka vibaya. Ulienda na nani? Unalo hilo, hilo lako. Taji hiyo. Bimgona. Nike chungu. Siku nyingi akijepika nyama. Akija ingia damu, maji, mase. Wazungu wanaita ota. Atutaki mchezo. Tuletee nyama. Sasa wewe unashindwa hata kunisaidia? Wakati wewe hicho cheo umekipata kupitia mimi, unashindwaje kunisaidia? Bila mimi usingekipata hicho cheo. Nitakiwa wewe unisaidie mimi. Lakini watu wote washasema hatujaenda, wajaenda na wewe. Kwa nini unapenda kujibembeleza? Kwa nini unaongea vitu ambavyo havipo? Acha kuwa muongo. Ni lazima nyama itoke. Ni lazima atoe nyama yetu. Kama ulikula vya watu, leo sisi tunataka nyama. Nyama yangu mimi ulikula na ukasherekea. Nyama kitufe ulikula na ukasherekea. Iweje zamu yako wewe hapa nyama tusione? Tunahitaji nyama ipatikane hapa. Hatutaki kingine. Lakini mnanigeuka. Afadhali hao wameondoka. Naomba unisaidie. Naomba nisaidie mwanachama mwenzangu, nisaidie kwa hili. We, usinishirikishe. Nataka msaada. Msaada gani unataka kwangu? Kama ungekuwa unataka msaada, usingetusaliti. Lete nyama, nyama, nyama. Sijakata, lakini sasa we mwenye mazingira unayaona niliongea hapa. Watu wote nilienda nao wamenikataa. Sasa wewe nisaidie. Nisikilize. Nikusaidie nini? Ili tatizo wewe ndo chanzo. Ukitaka nikusaidie, lete nyama. Nyama. Wait.
Wewe. Amka. Nisikilize nikwambie. Mimi nimeshachoka hizi drama zako. Yaani unachotulali kwenye godoro, unaenda kuchukua magogo, unayaleta hapa kitandani unalala nayo. Hii. Stella bwana usinifanyie hivyo bwana. Mbona unifanyia makusudi? Wewe unachukua gogo nje unakuja kuweka hapa tena unaweka kabisa mimi nimekaa naona usingizi mzuri kabisa usingizi mwalala. Kumbe rafiki yangu umechukua gogo. Ah. Kwa hiyo nakusingizia nimelibeba mimi, si ndio? Kwani Stella mimi nimekukosea nini eh? Unanambia kile ziko sawa wakati wewe ndio umeleta ile gogo kweli? Wewe, acha utoto wako. Hili gogo lilivyo zito, mimi ninyanyue, nililete hapa, nikubebe wewe nikupandisha hapo juu, nitaweza? Unajua hili unachomea kabisa mkaa hili na unamaliza mkaa unakuwa tayari. Yaani umeenda kulibeba mwenyewe, sasa unaniambia mimi ndo nimekuletea. Yaani nimekaa naona usingizi mtamu. Na kuoroma mwenyewe. Sio kuja paka saizi ya asubuhi. Unacheka nini sasa? Hamna, nimefurahi. Kwa umefurahi kwa sababu umelala juu ya gogo, si ndivyo? Kaja bwana. Umeanza. Kaja. Umeanza. Kaja na ama kweli. Nikwambie sasa kitu kimoja. Hizo drama zako unazozifanya, mimi hata ziniogopeshi. Yaani siogopi hata kidogo. Wewe mtoto wako unaofanya nadhani taogopa. Siogopi lolote. Mimi siendi kokote wala kama unitaki unataka hapa mimi niondoke, siendi kokote. Na kama utaki kuishi na mimi, utatafuta mwanamke mwingine, lakini mimi singoki. Nimeshakwambia na mabegi yangu yanajieleza. Kuna watu wanakuja muda mwafaka. Nisikilize nikwambie. Nakusikia mheshimiwa. Sasa hii adhabu ndio nimetoa mimi. Ila mwanzoni nilikuwa sio mimi, ila kwa sasa hivi. Mimi ndo ninafanya hivi. Wewe? Wewe unaanza kuchanganyikiwa? Hapana. Wewe unaongea na nani? Gogo. Kwa hiyo gogo linaongea? Hapana, nilikuwa naangalia tu timing warm up. Ambrose. Acha utoto wako. Acha utoto wako kabisa. Mimi sitaki. Nimechoka mbona vituko vyako? Yaani nimechoka. Nataka nikwambie nini? Kwa uone? Nione nini? Naona peke yangu. Nisikize nikwambie. Hii vita ndo kama inaanza. Na kama mwanamke asipotoka huko ndani, adhabu inayofuata. Ambrose. Tusije tukalaumiana kwa sababu tayari nilishakupa taarifa. Hii ni vita ni vita mura wanya nasema. Sasa tatizo king'ang'anizi. Nani king'ang'anizi? Mimi. Mimi unaongea na mimi au unaongea na nani? Maana naona unaangalia kunaangalia kwa mwenzangu unaongea na nani? Naongea na wewe na afu na gogo. Sasa kama gogo ninaongea kuanzia lini? Mbona unakuwa hivyo lakini? Sasa nakwambia hivi. Nisikilize tuna kwa makini. Mimi hapa sitoki. Unataka nikwambie kauli gani mpaka ukanielewa? Nimesikia. Namsikia nani na yemsikia mimi? Nani namsikia? Nakusikiliza wewe. Gogo king'ang'anizi imekuja lenyewe hapa. Sasa ni gogo ninakujaje kitandani peke yake? Ndio mimi sijui. Huyo kaenda. Kaondoka. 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 Gogo limeondoka. Nisikiza nikuambie sasa. Nisikiza tena nisikize kwa makini. Mimi mwenyewe ni mbishi hatari. Siendi kokote. Kama nilishakwambia mwanzo kwamba nimefika siendi kokote. Ndio siendi kokote. Sasa ile gogo simelileta? Lichukue. Peleka nje. Mimi siogopi. Na hivyo vitisho vyako unavonipa, mimi wala hata vinisumbui kwa sababu mimi niliyekuzoea wewe haukuwa hivi. Haya magogo, sijui mara unanipeleka nje kulala, mara sijui unanifanyia vitu vya ovyo. Basi saidia tutoe nje mama. Nani akusaidie? Nisaidie bwana. Utalibeba mwenyewe. Ili zito, peke yangu siwezi.